Bwana ndugu mtazamaji wa Nyau Classic TV, kupitia kipindi chetu hichi malizawa cha Street Jokes, kama kawaida tuko katika upande wa mazingira fulani vya bichi, tukiendelea kuangalia watu wa aina tofauti, lakini katika mazingira kama jinsi unavyoona, hii ni bahari. Bahari inavyosemekana ina majini wengi ambao wanaishi katika mazingira haya, na majini wenyewe ni watu binadamu ambao tunaweza kusema wengine wanajibadilisha, wanakuwa kama binadamu. Na kama unavyoona, unamwona kama mdada hapa ambaye unamwona tunakutana naye, huyu ni moja inavyosadikika, huyu ni jini. Huyu ni jini, na huyu ni jini aina ya nguva. Sema tu amejibadilisha kidogo mwili, akawa kwenye miguu, akatoa ule mkia, na tutajaribu kwenda kufanya naye interview kidogo huyu jini, tuangalie je ametokea wapi huku na huku, amekuja kufanya nini kwa binadamu, anakuja kufanya nini, anakuja kututisha, anataka kuja kutuua. Lakini huyu ni jini unaomuona hapa, na huyu ni jini ambaye anaitwa Subiani. Kama sio Subiani atakuwa ni jini makata. Na mnapomuona jinsi hata nywele zake kidogo kama zimevurugika. Habari yako? Habari yako? Mzima? Jini huyu ni kweli kabisa ni jini, kama ndugu mtazamaji ninavyokuambia, hata sauti yake ukisikia inavyosikika tu ni kwamba ni sauti ndogo, nyororo. Majini mara nyingi waoga wana hasira sana. Yaani hapa mimi nabii nikaenea mbali kwa sababu huyu ni jini. Na jini hili ni jini makata. Jini makata. Wewe unaitwa jini makata? Hapana, mimi sio jini. Sio jini? Hapana. Wewe ni nani? Mimi na jina langu. Ana jina. Eh bwana, kwa kweli huyu ni jini, na anasema kabisa yeye ana jina lake, na jina lake linajulikana. Eh bwana, umetoka sasa huku kwa kina nani huku, kwa shangazi zako au kwa babu yako? Mimi nimetokea huku. Umetokea? Hebu onyesha, anasema umetokea huku. Mbona huku ni kwa binadamu na wewe ni jini? Vipi? Mimi sio jini. Na mbona unaonekana majini wanakuwaga na zile nguva zile na nini mikia? Mbona wewe jini wewe uko tofauti sana? Hapana, mimi sio jini. Alafu jini wewe unaonekana kidogo kama unanilii. Mbona anaonekana kidogo kama mlani laini? Huyu atakuwa ni jini aina ya samaki wa nguva. Kama naambia jamani, wale ambao mfahamu tena, huyu anaweza katupotea hapa akaondoka. Jini samani, mimi nilikuwa naomba kuuliza kule kwenu waga mnaishi na magari na nini kama huku kwa binadamu? Mimi sio jini. Wewe nini sasa? Binadamu. Mbona unaonekana kama vile unabadilika badilika? Unaweza ukatubadilikia hapa kwa sura labda ya Fatuma au ukaja kwa sura kama ya mtu fulani hivi kama mpoki? Bwana, jini hili bwana ni kwa kweli, kama mnavyoona wapenzi watazamaji, kwa kweli jini hili linakataa kwamba yeye sio jini, lakini ni mrembo sana kama jinsi mnavyomuona. Na isitoshe, tutaendelea kuona majini wengine, kama unavyoona kwamba kuna majini wengine wanatembea huku kama unavyoona majini wengine wanatembea huku, lakini hatutoweza kuwahoji wengine kwa sababu majini wengine ni wababe, wanaweza kukushangaa na kukaba, wanakupiga, wanakuua. Kwa hiyo inakuwa ni mjani. Majini kama wanakuwa sio wazuri, majini kama hawa wanakuwa sio watu wapole, wanaweza kukupiga roba moja ambayo sio nzuri akakuua. Kwa hiyo tuachane na mambo haya. Sasa tutaenda tutaangalia majini wengine kule bichi gani? Tutaenda bichi gani tena? Tutaenda Bali bichi kuangalia majini wengine. Sikiliza stori za Nyau.